Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo. Kama kawaida, darasa letu la leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa pilau masala. Kitu kikubwa ambacho tunaweka kwenye pilau masala ni kwanza kabla ya vitu vyenyewe, kuna mashine yetu, kuna mzani na kuna vifungashio, umeona, label, sticker, vitu kama hivi. Umeme lazima uwe nao na vifaa hivyo kuwekea hivyo vitu vyako. Kwa kitu cha kwanza, tuna malighafi zetu ambazo kuna giligilani. Hii hapa tunaitumia giligilani. Kitu cha pili mdalasini, huu hapa mdalasini wetu. Kitu cha tatu tunakwenda jira. Hii inaitwa jira, cumin au pilipili, bizari nyembamba. Kameramani wangu hapa Blacki Wakanda ananikumbusha. Kitu kingine kinachofuata ni hili. Hii hapa hili. Kitu kingine hapo ambacho kinafuata ni karafuu. Karafuu na kitu cha mwisho ni pilipili manga. Kwenye kitabu chetu tumezoea kuandika robo hadi kilo mbili. Robo nusu, kilo moja, kilo moja na nusu, kilo mbili. Formula hii. Kwa hiyo unaamua kutengeneza kuanzia kilo moja, kilo mbili. Kitabu ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp, kinaitwa Sunrise Ujasiriamali. Usindikaji unalipa. Sunrise Ujasiriamali unalipa. Ni kitabu kime mafunzo ya usindikaji. Kama huu unalishe pilipili ambazo haziwezi kuharibika kwa zinakaa muda mrefu, tomato sauce, tomato paste na vitu kadha wa kadha. Nisipoteze muda, sema Mwalimu Saranga muongeaji sana. Kwanza tunapima kwanza bidhaa zetu, alafu tunakwenda kusaga. Kwa hiyo tutakwenda kupima bidhaa zetu, alafu tunakwenda kusaga. Umeona hii chombo kinasoma ngapi? 50. Sisa tutaki uzito huu chombo. Usipotaka uzito wa kuingiza tena. Manake ukiweka hizi karatasi zako hapa inasoma 176 ni uzito wa hii. Kwa hiyo ukishaweka hiki chombo hapa hiki kihesabiwa ambacho umeweka ndani yake. Mfano 17 ni uzito wa hii. Asante. Ngoja tupime tuweke. Kitu cha kwanza tunaweka giligilani. Asante. Okay, nimeshaweka huko. Nimeanza kuweka giligilani, nimeweka mdalasini, nimeweka jira au jina lingine linaitwa bizari nyembamba. Alafu nakwenda kuweka pilipili yetu. Pia nakwenda kuweka pilipili manga. Giligilani masala. Kwa hiyo baada ya hapo nakwenda kufunga.
tunakwenda kuipumzisha mashine, na tukishaipumzisha tunakwenda kuipaka. Una baada hapa unawasha hapa. Mimi naamini tayari pila umasala wangu iko tayari, ngoja twende tukaiangalie, alafu tukaiangalie imetokeaje. Kama unapenda video zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Toa comment yako hapo chini. Pia kama unahitaji kujifunza batiki za vijora, batiki za mshumaa, batiki za aina yoyote, sabuni ya magadi, una kikundi chako, unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo. Nafundisha live na online. Bado kidogo ukiangalia hapa. Unaona? Ni bado. Hiyo mimi tunakuwa na kilele changu, ila natakiwa usage kwa muda mrefu, ila pia na wewe najifunza. Pesaga ni kawa laini, mana soko inahitaji kujitofautisha.
Thank you.